Ni Heart of Lion kwa majina, in short wananiita Heart. Chenye nataka kuongelea ni huyu jamaa mwenye ameonekana kwa mitandao. Jamaa yeye ameenda kufanyiwa massage. Massage. Na huyu jamaa vile ameenda kufanyiwa massage, yeye alikuwa anafikiri hao ni wale wa shilingi 1000. Kumbe hao ni wale wa shilingi 10,000. Sasa mimi nakwambia ndugu yangu, ni aje umejiaibisha kwa mtandao? Ni aje wewe uko unaenda unaenda wewe unaenda mahali penye uwezi, mahali ambaye ni expensive. Unaenda sasa saa hii umefungiwa kwa room, unapigwa na unapigwa hapo na hao malaya, wanakupiga. Wanakupiga kwa room. Wanakupiga wewe badala wewe usingeenda hata mahali pa 50 bob. Usingeenda hata pa Soweto. Wewe unaenda ati unaenda kufanyiwa masaji. Si hata ungenunulia mke wako hiyo oil masaji akusaji na akufanyie masaji nayo. Unachukua unaenda mahali ati wanataka shilingi 10,000. 10,000 na hata kwa nyumba yako hauna hata unga, na hata kwa nyumba yako hauna hata sukari, hata kwa nyumba yako hata nyumba ni kufungwa inafungwa. Uni wewe ni mwanaume alafu umenena uko na kitambi. Hata una aibu, unaaibisha familia yako, unaaibisha mke wako. Hiyo ni tabia gani unafanya? Itakuwa ni tabia gani hii mnafanya? Imunaenda juzi ndio hii mwingine wa TikTok amepatikana mambo zingine. Kwani imekuwa ni vituko mnataka kutuonyesha? Wewe sasa ndio hii badala uende kwa mke wako, wewe unaenda kwa wanawake ambao wanajiuza. Unaenda huko unafungiwa kwa room ati kwa sababu umekosa, ati kwa sababu wewe umeenda huko kwa tamaa. Kwani mke wako akutoshangi? Mimi nimeshangaa na wewe. Hebu ona ile aibu umelete. Ona sasa hivi ile umeenda viral. Ona sasa hivi unapigwa kwa room uko uchi. Wanawake wanakupiga kwa room uko uchi. Umeenda kuonyesha uchi wako. Hata sijui unakaa aje. Mpaka unaambiwa upige simu ati mke wako atumiwe pesa. Upigiwe simu. Sasa hii ni tabia gani tunaonyesha hii? Badala wewe uende tu kwa mke wako, uko unaenda kwa shilingi, ulikuwa unafikiri ni wa shilingi 50, ulikuwa unafikiri ni wa shilingi 100. Hawa ni expensive bwana. Hawa ukiangalia uko watu wa maprado ndo wanaenda huko, watu wa limousine, watu wa V8 ndo wanaenda huko. Wewe mwenyewe hata una baisikeli ati unaenda huko, pia wewe unaenda kujipima. Sasa ona aibu yenye umejiletea. Imeenda viral, unapigwa uko uchi. Uko uchi, uko uchi kabisa. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia inanuka. Hata mimi nasema mke wako, kwani yeye anakunyima kupei? Hiyo ni ujinga. Hiyo ni upumbavu. Hiyo ni ukiritimba. Umefanya kitu mbaya sana. Na uaibike kabisa. Na nasema wanawake wakufungia hapo ndani kabisa, wakutwange kabisa. Wakutwange ili ikuwe funzo kwa wanaume wengine wenye hawataka, wenye wanataka kwenda mipango ya kando, kwenda kujificha ficha. Ati unaenda kwa washerati, unaenda kwa mamalaya. Ulikuwa unafikiri hao ni cheap? Hao ni expensive bwana. Ona vile umeaibishwa uko uchi, umekalishwa kwa kiti, hata kiti yenyewe ni expensive, utailipia Unaenda unaenda tupa ufanye massage, ati sasa umesimamisha ufanye massage. Wewe ni mjinga Umesimamisha ufanye massage, imwagike, alafu tena ndio upatie lime. Wacha nikwambie bwana, kuna shamba zingine huwezi lima hivi hivi bwana. Kuna zile shamba expensive. Kuna zile shamba, sio zile chipu za 50 bob, sio zile chipu za 100, sio zile chipu za 20 bob za changa. Hiyo ni shamba expensive bwana. Wewe umeenda kulima shamba hutawezana nayo. Hiyo unalima ni 10,000. Hiyo inalimwa na ma MP bro. Hiyo inalimwa na watu wakubwa. Wewe aibika. Aibika kabisa. Jambo lingine nataka kuongea kuhusu mambo ya Gashagwa. Gashagwa, ile kitu tunataka tukuambie Gashagwa. Wewe umerudi kwa kazi ya chief. Na umerudi kuanza kufanya kazi ya chief. Unaenda ati unaanza kumwaga changaa. Unaanza kumwaga pombe. My dear friend, sijiheshimu wewe ni vice president. Ama ni ndoto uko ndani? Unaota ama ni nini? Wewe unaenda kuanza kumwaga changaa. Surely unatembea ukimwaga changaa. Hiyo ni kazi ya MCA bwana. Hiyo ni kazi ya machief. Hiyo ni kazi. Hata safadhali uende uchukue NYS. Waeke hapo wamwage hiyo changaa. Wewe unatembea ukizunguka, unasema unataka kuwanyorosha. By the way, kuna siku ulisema uko na agenda. Na hiyo agenda sijui ndio hiyo yenye unafanya. Sasa hii unavuta
unavuta vijana kazi. Mimi naambia watu wa Rift Valley, muliingiza ule mtu anawatafuna, anawameza kama mamba akimeza samaki kwa maji, anawameza kama shark akimeza samaki wadogo, na mtajua kitawaramba huyu atambui hiyo. Unaona sasa amejishukisha cheo, amerudi kukua chief, amerudi kuanza kutembea kwa hizi vibanda akimwaga busa, akimwaga changa, akimwaga moratina, akimwaga sijui nini, na atamwaga tu. Sasa huyu ndo mmetegea 2027 ama 2032 akuja kuwa president huyu. Mimi nawaambia watu wa Central, nyinyi mulikanyaga jiwe moto na inawachoma na inawateketeza na inawakula. Maana nyinyi mulifikiri mumepata kiongozi. Hakuna kiongozi. Kiongozi huyo sio kiongozi, na hata wahi kuwa kiongozi. Yeye kazi yake ni kuzunguka hapa kule kule kule, ndo unakuja unapata hata ile siku akaweka akakuwa watchman. Hata alishangaa kuona baba Raila ako kwa gari hapo anaingia. Alishangaa. Maana sasa yeye anafaa akuwe tu watchman. Akuwe tu watchman kama vile Mudavadi yeye alikuwa anafanya kwa jikoni huko State House. Eh? Au ni mawatchman au ni watu wa kupika? Mimi hata nashangaa hata Ruto na wewe pia. Ni watu gani hao ulienda kutafuta tu sasa wakusaidie? Shwali. Si hata afadhali ungeenda tu kuokota mtu kwa street umweke tu hapo kuliko kuchukua watu kama haa. Ukiangalia mtu mwingine ndio huyu anasema ako na agenda. Agenda ni kumwaga changaa. Ukiangalia mtu mwingine anasema ako na agenda ni kwenda pale State House kuanza kupikia watu. Ukiangalia zile maagenda zenye hao watu wako nazo ni agenda fani fani. Hazina hata mwelekeo. Ile kitu tunasema Gashagwa, wewe unatuaibisha bwana. Unatuaibisha. Tafuta hata wazee wakupatie hekima bwana. Wacha kujiaibisha bwana. Unajishusha cheo. Wewe ni vice president bwana. Wacha kukua chief. Wacha kurudi kwa chief. Wacha kuwa chief bwana. Wewe ni vice president. Wewe ni makamu wa rais bwana. Mimi nakwambia Gashagwa, wewe ni makamu wa rais bwana. Wacha kutuaibisha wa Kenya. Wacha kwenda kuchukua kazi ya chief. Wacha kumwaga busamu ratina na changaa. Wacha kwenda kutatiza wamama wa Central. Wacha kwenda kutatiza vijana. Vijana wacha wachane chane kidogo. Wanasema wanachana chana, eh? Sasa utashika vijana wote, utawaeka wote kwa lori utaweza. Kile kitu tunasema vijana pia wako na haki yao, eh? Na mkiendelea hivyo, watazidi tu kwa heko tu. Na by the way nyinyi ndio mnajiaibisha. Watawaheko tu, watakuwa wanakuja mikutano yenu kwa sababu mnawanyang'anya nafasi zao. Watakuwa wanawaheko, nyinyi mjaijua kwa sababu gani? Ni vitu zenye mnafanya. Hiyo ni tabia mbaya sana. Hata niliona siku nyingine hata rais pia amekuja kukua minister.